Hello, mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama unavyojua, chaneli hii inadili na mambo mbalimbali, ukiwemo ushauri mbalimbali kuhusu ngozi, afya, vyakula na kadhalika. Pia tunadili na lifestyle na mambo mengine mengine yanayohusu jamii. Kwa hiyo kama unavyoona kwenye video yetu title inavyosema, ni unavyoona hapo ni huo ni mmea wa mpera naoenda kuongelea hapa. Karibuni kusikiliza. Kama hiyo ni mara ya kwanza kwenye hii channel yangu, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment na kushare na marafiki zako video hii ili na wenyewe waweze kujifunza. Basi bila kupoteza muda mwingi na kwenda direct kwenye video yetu. Inaenda kuelezea faida za mmea wa mpera au majani ya mpera. Kwa jina la kizungu ni guava plant au guava leaves. So, let's go direct to the video. Faida ya kwanza ya huu mmea ni katika kutibu kifua na kikohozi. Chai yake inaponyesha kifua pamoja na kikohozi. Kwa hiyo ninaposema chai inamaanisha utachukua majani yake, utayachemsha kiasi fulani kama kiganja chako kwenye glasi mbili au tatu za maji, utakuwa unakunywa kama chai. Waweza kuongeza asali badala ya sukari. Hapo itakusaidia katika kutibu kifua na kikohozi. Tunaenda kwenye faida ya pili. Faida ya pili ya huu mmea ni katika kuondoa cholesterol iliyoko mwilini. Majani yake yakichemshwa vizuri kama chai yanaondoa mafuta yaliyozidi mwilini, bad cholesterol. Wote tunajua kwamba mafuta yaliyozidi mwilini ni sio mazuri kwa afya zetu. Kwa hiyo unaweza yakakupelekea katika magonjwa makubwa ya shinikizo la damu na pressure na kadhalika. Kwa hiyo tumia majani ya mmea wa mpera katika kutibu au kuondoa mafuta yaliyozidi mwilini yasiyo na kazi. Pia hutumika kama scrub ya uso. Tumeona scrub nyingi zinazouzwa huwa zimetengenezwa na matunda, ambapo matunda moja hapo sana sana ni unakutana na mapera. Kwa hiyo wametumia mapera, mbegu za mapera au majani yake. Kwa hapa cha kufanya, unachotakiwa kufanya, unatakiwa usage majani yake yalainike kabisa, yawe malaini na kuongeza maji kiasi, halafu paka kwenye uso wako. Paka usoni, kaa nayo kwa muda, kisha osha. Hapo itakuwa imekuondolea uchafu wote unaofanya vitobo vya hewa kuziba na kukuletea labda chunusi na magonjwa mengine ya ngozi. Pia namna nyingine ya kutumia haya majani ya mpera ni inatumika kama dawa ya kuponya tumbo la kuhara. Unaweza ukaa umekaa tu ujala, labda umekula kitu kibaya au pengine hata ujala kitu kibaya, umekula vyakula vya kawaida, lakini mara ghafla ukaanza kusikia tumbo la kuhara, na maanisha tumbo la kuharisha. Kwa hiyo utakachofanya, chukua majani kiasi, majani moja au mawili ya huu mmea, yaoshe vizuri, yatakate, kisha yatafune. Unapokuwa unayatafuna, meza maji yake. Hii itakusaidia katika kutibu tumbo lako la kuhara na linaweza kukata mara moja. Kwa ambao hawajawahi kuyatumia, majani yake, juisi yake ni chungu kidogo. Kwa hiyo inabidi uvumilie, kwa sababu hakuna dawa ambayo ni tamu hata siku moja. Kwa hiyo tumia ili iweze kusaidia katika kuponyesha tumbo lako. Pia chai ya majani ya mpera inaaminika katika kutibu tezi dume. Kwa hiyo kama unahisi una ugonjwa wa tezi dume au una dalili za kupata tezi dume, tengeneza chai ya mpera, chai ya majani ya mpera, halafu unakuwa unakunywa asubuhi, mchana na jioni. Pia kitu kingine ambacho ni faida nzuri sana kwa ajili ya miili yetu ni kwenye huu mmea unapata yana vitamini C kwa wingi. Yana uwezo mkubwa wa kutibu chunusi. Kwa hiyo kama pia una tatizo la chunusi, unaweza kutumia majani haya ya mpera kwa kupaka kwenye ngozi yako, na then uchafu wote utokanao na jasho, vumbi na kadhalika unaokuletea chunusi utaondoka. Pia faida nyingine ya huu mmea ni katika kutibu vidonda vya midomoni, vidonda vya kwenye fizi na maumivu ya jino.
Tafuna majani ya mpera na utaona maajabu yake. Kama unapata haya maumivu, labda mdomoni unakuwa na vidonda vidonda vya hapa na pale, manake unakuwa umepungukiwa na wingi wa vitamini C. Kwa hiyo tafuna majani ya mpera, hata kama jino linakuuma, pia tafuna majani ya mpera itakusaidia katika kupunguza maumivu na kuponya vile vidonda. Haya ndo maajabu ya mmea wa mpera na faida zake. Faida nyingine ni yanasaidia tatizo la kukatika kwa nywele. Kwa sisi wadada tunahangaika sana na nywele zetu. Kuna kipindi huwa zinakatika mbele, nyuma, kisogoni, mpaka mtu unakosa raha ya kuendelea kusuka. Kwa hiyo unapoona una tatizo hili, basi tumia majani ya mpera, chuja juisi yake, huwa unaosha nywele zako na majani ya mpera kama mtu anavyofanya steaming kwenye nywele. Hii itakusaidia sana kufanya nywele zako ziwe imara na izuie kukatika katika tena. Kwa hiyo ukihitaji, yanapatikana kwenye bustani za wanazouza mimea au kuna watu wamepanda manyumbani kwao, unaweza kupata popote pale. Pia faida nyingine za huu mmea ni katika kutibu mvurugiko wa tumbo, kwa hasa hasa kwa wakina mama na wakina dada. Hapa inamaanisha kwamba kuna watu wengine wanapoingia kwenye periodi zao, kwenye tumbo la hedhi, wanakuwa wanapata maumivu sana. Kwa hiyo majani haya ya mti wa mpera yanasaidia sana katika kusaidia wanawake wenye matatizo ya hedhi au wenye matatizo ya kutokwa na uchafu sehemu za siri. Pia kwa hii ya matatizo ya uchafu, unaweza ukatumia mizizi yake ukaiosha na ukaichemsha vizuri, ukawa unakunywa yale maji, yatakusaidia sana katika kuondoa uchafu na kuondoa maumivu. Pia niongelee kidogo kwenye upande wa tunda lake. Tunda lake linasaidia katika kufanya ubongo uweze kurelaxi, na pia yanasaidia katika kuongeza nguvu za kiume, na pia katika kufanya uweze kuondokana na mzio au allergy. Unapochemsha majani yake unakunywa, kwa itakusaidia katika kuondoa ile allergy ya vitu mbalimbali au mzio. Basi tumefika mwisho wa video hii. Asanteni sana kwa kusikiliza. Kama umeipenda, basi like, comment na kushare na wengine waweze kufaidika. Usisahau pia kusubscribe. Endelea kutazama video zangu za nyuma kama bado hujatazama, na pia uendelee kutazama video zijazo ili uweze kujifunza zaidi katika channel yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kwaherini. Pia usiache kutazama matangazo yanayopita katika video hii. Inatuwezesha sisi katika kuendelea kutengeneza video nyingine kwa chochote ambacho tutakachopata hapo. Asanteni sana.